watu ambao tunajituma mchana mchana mapema, si ndio? Watu wa kuamka mapema na kulala kuchelewa. Sisi tunasema tukiongozwa na Deputy President William Ruto, Musalia Mudavadi, Weta, Duale, Kimani Ichung'wah, sisi wote tashikana kimoja. Ama mnasemaje? Wangapi wanasema tashikana kimoja? Na mavijana nataka niseme hivi. Sisi kama Kenya Kwanza tunasema tufanye siasa safi ambayo ni amani. Tusitumike vibaya kwa sababu tunajua ile chama ambayo inajulikana kwa kutupa mamawe. Tusitumike vibaya. Hii uchaguzi ambayo tunaenda kufanya ni amani. Na tutachunga kura yetu. Tutachunga kura yetu tarehe 9 mwezi wa 8. Au mnasemaje? Tutachunga kura yetu na tutahakisha kuwa sisi kama Kenya Kwanza tutaongoza nchi. Wangapi wanasema tuko pamoja?